sijaendelea, nilichukua simu yangu nikampigia relationship manager ambaye huwa ananihudumia nikiwa NMB, nikampigia nikaambia, kakaangu, hili naloliona mmefanya changes ama ni nini? Kwa sababu NMB mkononi ya sasa ni bab kubwa, ni ya tofauti, ipo kitaalamu, imezingatia utaalamu na imezingatia uweledi katika kuiunda. Maana unapofungua tu ile NMB, hata ule muonekano wake, muonekano tu umeshaingia kwenye ile app, umeingia NMB mkononi, muonekano wa juu, yani ni bab kubwa, very classic, professional, yani ukiangalia unavutiwa. Alafu sasa pale unaona pale ukiingia tu hivi, kwanza unasalimiwa, unaambiwa habari ya Amina. Ukicheka pale sasa kwenye hiyo NMB mkononi, ukiangalia pale juu unaona huduma zote unazozitaka.